Magavana kutoka Mlima Kenya wamefua msukumo wa kutaka mgao sawa kukizingatiwa mtu mmoja kwa kura moja, huku tume ya ugavi wa mapato sasa ikianzisha ukusanyaji wa maoni kuhusu fomula ya nne ya ugavi wa mapato. Wakizungumza wakati wa mkutano na kamishna wa tume ya ugavi wa fedha CRA jijini Nairobi, magavana wa Mlima Kenya chini ya mwavuli wa Sereba wamesisitiza mgao ambao unazungumzia uwezo wa kanda katika uzalishaji. Sinada Chege anaarifu zaidi. Katika mkutano wa makamishna wa tume wa ugavi wa rasilimali CRA jijini Nairobi, magavana wa Mlima Kenya chini ya mwavuli wa Sereb wamesisitiza mgao ambao unazungumzia uwezo wa kanda katika uzalishaji, kisisitiza kwamba fomula tatu za awali zimeundwa kwa kiasi kikubwa kuondoa eneo hili. I may ask you just for a reason, because Kenya has a tendency of saying The central region has always been favored. Do you know how many people have jiggers in this region? Do you know how many of us are living in slums? Do you know how many of us are suffering? Do you know how many of us cannot access Medicare? Yet iko pale. This is a notion that has been created that is not correct, is not true. Magavana katika Mlima Kenya wakifufua msukumo wa kutaka mgao sawa kuzingatiwa mtu mmoja, kampeni ya kura moja, huku tume ya ugavi ukianzisha ukusanyaji wa maoni kuhusu fomula ya 4 ya ugavi wa mapato. The pain we have is not getting what we deserve. And since we agreed, we become very frank and talk to each other. From the first formula, it was about how do we take away from central to other places. That was number one. We came to the second one. Some people tried to contorn and say, oh, now let's change it a little. They did. Even let us forget these kind of things. Injustices are injustices. It doesn't matter done to whom. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, ambaye ndiye mwenyekiti wa Sereb, ametoa wito kwa CRA kutenga rasilimali kulingana na mchango wa kanda kwa mgao wa kitaifa, kinyume na usawa katika meza. Now that we are here, we want to discuss, you have listened to others, can we look for the knife that we shall give everybody, an equal knife, the same size, to cut the cake? If we do not do that, then let us ask ourselves, who brought the flour, who brought the eggs, who did the baking? But we can't wake up one morning when the cake is ready, all of us now come and start saying, let us start by having it equally. Where were you when we were baking it? We must ask. Have you asked yourself that question? When I look at your formula, whether the first, the second, or the third, it doesn't appear. And we have to work to ensure devolution is here to stay. The reason is here to stay. And I would urge, because we are sharing revenues. What is this formula are we using? Because if you check on the basic parameters, insecurity is not a key factor. So part of the formula would request for major consideration. Those counties that have serious insecurity issues, what are you doing about them? Kufuatia hayo, mwenyekiti wa kambi ya kiuchumi ya kanda ya kati Sereb amehimiza kupitishwa kwa kiwango cha msingi wa mapato kinachoweza kugawiwa, ambacho kitaanza kufanya kazi katika kaunti kabla ya kigezo kingine chochote kutumika. We have 47 counties. It's pointless to start speaking about sharing if any of those counties are not working. We must make sure, sit here and ask ourselves, for one county to be working in Kenya today, what is the minimum we must give every county across this country, regardless of whether Lamu has 110,000 people, Nyeri has 1 million, Kakamega has 2, Kiambu has 3. Because as far as I'm concerned, I'm a Kenyan. And if Kenya will develop, let us stop. You know, we are still working around the colonial mentalism.
Kwa upande wake CRA sasa imesema inatafuta maoni ya pamoja kutoka kwa kambi tatu za kiuchumi kwa lengo la kujumuisha maoni yao katika ripoti ya mwisho itakayounda formula ya nne ya mgao wa mapato. Snider Shagajiti, N Samoja.